wewe Shabani hebu sikiliza bwana. Mimi je, mimi niko busy lakini nawasikilizeni. Wote nyenye mna mambo kijinga jinga kweli nyinyi. Mna mambo kijinga jinga sana. Yaani maisha magumu vipi? Wewe Shabani wewe, maisha magumu. Maisha naishi mimi naona magumu kabisa. Kwa nini maisha magumu? Shabani sasa anaongea life yake. Moja kwanza, wewe unasemaje maisha magumu? Fursa ziko nyingi, fursa nyingi, nyingi, nyingi. Maisha yanakuwaje magumu? Sasa gani? Sasa tuna fursa kwa mtu na fursa. Hamna fursa, tunaongea ukweli wa maisha na bwana. Kwani wewe Shabani hujasikia? Hujasikia na kuuliza hujasikia Shabani? Nisikie nini? Una nini kwani? Hem Shabani, hem mwelekeza jinsi. Fursa zipo nje nje. Unaja kulalamika maisha magumu. Sasa kama kwa maisha magumu. Hela si hauna? Si hauna hela? Ndio. Maisha si magumu? Ndio. Sasa kwani usizalau mwiba? Mwiba gani? Wewe amwambia atuelekeze mwiba gani tupate. Shabani zalau mwiba. Fursa hiyo salamu mwiba. Maisha blaza na bana bro. Wewe hapo unakaza kutengeneza tengenezo. Sisi hapa tunataka tuende kwenye. Huyu huyu anatakiwa salamu mwiba. Mwiba gani sasa salamu? Ina maana nyenye mjasiri. Wewe ushaambiwa salamu mwiba mguu utatenda. Eh, sasa wewe salamu mwiba mguu utatenda. Chukua tende nenda kauza unapiga hela. Sana sana mwezi wa Ramadhani. Watu mtumiaga sana tende mwezi wa Ramadhani. Salamu mwiba mguu utatenda. Watende kauze unapiga hela umesha muona kupeleka fursa njenje fursa njenje unakakaa tu hapo maisha magumu hela hauna salamu mwiba mguu utatende uongo wewe hujasikia hiyo hiyo ipo lakini sasa wewe unangoja nini kuzalamu mwiba ili mguu utatende tende zinaliwa zilivi ngoja kwanza tende zinaliwa zilivi zinauzwa ziuzwa sasa kwa nini salamu mwiba mguu utatende chukua tende kauze unapiga hela